mimi kama chairman ya County Public Service Board, mipangilio ya mambo ya uajiri ni ya county. And as the County Public Service Board, we do the recruitment process on behalf of the county government. As you're aware, the county government has advertised quite a number of positions, ikiwepo nafasi za askari, wanaita askari kanju. Hii ndio watu wengi wanangoja kwa hamu na ghamu, clerical support and some technical positions. However, I know watu wanasema kwa nini kazi hazitokei, but kazi tuna ajiri, ingawa ile mtu anataka haijatokea. But since we advertised, we have successfully recruited medical officers, walimu wa shule ya chekechea and other positions, na bado tunaendelea na askari ya kanjo. In fact, this time tunataka kuchukua mfumo ya the national government ya kuajiri askari, because askari tunaamini these ni watu ambao wana nidhamu and the discipline, and the discipline begins pale kwa recruitment ya uwanjani. So this time we are also intending to take our recruitment program to the field kama askari ya kanjo. Kwa hivyo iko njiani, inakuja very soon. We are going to release program yetu kama national kama KDF walivyotoa orodha yao ya kwamba uajiri unaweza fanywa Madogo sub county, Galole sub county, Galedertu. So we are also going to release our programs on that manner. Na bado hizo nafasi zingine za za clerical, as we speak now, we expect any time His Excellency the Governor wakishirikiana na his deputy kupeleka majina ya chief officers who have been advertised, and very soon we expect the governor to submit the names of his team to the county assembly for vetting and approval. So that has also part of issues that we have been handling. So ningependa kuhakikishia wananchi ya kwamba ujira upo na utakuja siku karibu. Nyingine ambayo ningependa kuongezea, kama County Public Service Board, mahali tupo, we are able to see watu wetu wanafanya course ama wanafunzi ama wananchi wanapeleka watu yao ama watoto yao elimu gani, na ni ipi ambayo it is in demand. Unapata ya kwamba watu wengi Tana River dhidi ya kwamba there are institutions, lakini kazi ambayo wao wanakuja kutafuta ni kazi za support. Na ukipata ya kwamba the technical positions, watu wetu wa Tana River hawako. So I want to urge wananchi wetu ya kwamba tafadhali sana, pelekeni watoto wenu, msiwache katika kitengo cha form 4 peke yake. Zamani kulikuwa na class 8 wanaweza pata kazi, form 4 leavers wanaweza pata kazi, na inasemekana ya kwamba amesoma mtu akifika form 4 amesoma. But today the level of competition na wale ambao wamemaliza masomo ni wengi. So I urge you that you take your kid to another level, aweze kupata certificate, aweze kupata diploma, aweze kupata degree, PhD na masters. Ndio wakati unashindana, kama waziri alivyosema, zamani tulikuwa tunasema kama jamii we are minority, we are marginalized, but that is no longer the narrative. Saa hizi fursa imetokea ya sisi kuweza kuelimisha na kusomesha wanafunzi wetu. So hakuna mambo na marginalized tena, na saa hizi ni vyeti vyako ndio vinaweza vikakusaidia.